Elimu bora ni msingi wa maisha bora. Lakini utafiti wa Twawezo umebaini kuwa asilimia 30 ya wanafunzi wanaohitimu darasa la saba hawana uwezo wa kusoma wala kufanya hesabu, kwa mfano kuzidisha kwa kiwango cha darasa la pili. Ili tuweze kufikia kupata mafanikio na kubadilisha hiyo hali ambayo mmeiona kwenye utafiti wenu, ni lazima tuongeze idadi ya walimu, tuongeze madawati, tuongeze idadi ya vitabu, tuboreshe mazingira ya kufundishia, tuboreshe mishahara na posho mbalimbali za walimu. Kwa ujumla wake naongelea tuongeze quality, tuongeze ubora kwenye elimu. Sasa huwezi kufikia hilo kama huna rasilimali fedha. Je, tuliwapima vipi hawa watoto tunapoingiza darasa la kwanza? Kwamba anasema, sera inasema akifikisha miaka saba lazima aingie darasa la kwanza. Je, ana uwezo huo? Wakati tuna takwimu tunajua kwamba karibu zaidi ya 40% ya watoto chini ya miaka mitano wamedumaa. Kwa hivyo unakuta tunawasukuma tu. Hii ni dhambi ya kitaifa. Lazima tuwe na uwezo wa kuwapima hawa watoto. Walimu ndio sababu kubwa ya mafanikio ya elimu, na kimsingi ndio wanaowezesha wanafunzi kujifunza. Kwa sababu si tu kwamba mwanafunzi ana uwezo, lakini wakati mwingine anaweza kuwa na uwezo lakini hakujifunza mpaka anamaliza darasa la saba, hakuweza kujifunza kila ambacho alipaswa kujifunza. Kwa hiyo tunachotaka kufanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza motisha kwenye sekta ya elimu. Wakati mwingine mwalimu alikuwa mmoja shule nzima, lakini tulikuwa tunaelewa na tulikuwa tunafaulu. Sababu ya kusema walimu hawatoshi hivi leo itakuwa ikubaliki. Isipokuwa ni kwamba mwanafunzi wa darasa la kwanza anapokuwa na masomo 10, huyu mwanafunzi anawezaje kuyaelewa hayo masomo 10? Kwa hiyo maana yake ni nini hapa? Msingi mbovu, matokeo mabovu. Sasa UPDP itatoa mtihani wa darasa la saba utaufuta. Mtoto ataanza shule na miaka 6, tutaweka kuanzia miaka 6 ataanza shule darasa la kwanza mpaka darasa la 10.